Naam, nichukue nafasi hii kukusalimia katika jina la Yesu na nikupeni heri ya Christmas na mwaka mpya wa 2026 ambao kwa hivi punde tu tutakwenda kuanza mwaka. Kwa leo ningependa nizungumzie makabila kama manne yanayopatikana pale nchini Kongo, lakini sana katika Kongo magharibi na mashariki kule na kusini. Nitazungumzia makabila ya Wabembe, alafu nitapenda nizungumzie pia kabila la Bafuliru. Nitazungumzia pia hao pia. Lakini pia nitapenda nizungumzie kabila la Bavira. Nitazungumzia pia nao kidogo. Na nitamaliza kidogo kwa kuzungumzia kuhusiana na kabila la Banyindu. Nazungumza nao nini? Cha kuzungumza nao ni hiki. Nataka niwapongeze. Tunapokwenda kumaliza mwaka, niwapongeze makabila haya. Niwapongeze watu wa Mungu hawa, niwapongeze sana. Kwa nini nawapongeza? Nawapongeza kwa sababu kipindi hawa Banyamulenge wanatoka mataifa mbalimbali, Rwanda, Burundi, Uganda, labda na Tanzania, wanaenda kuhamia Mlenge. Maeneo haya ya Mlenge, baadhi ya makabila haya ndio waliokuwa wanaishi mle. Yaani wakati Wanyamulenge wanaingia katika hayo maeneo ya Mlenge, sio kwamba maeneo ya Mlenge hayakuwa na watu. Naona? Haya maeneo yalikuwa na watu waliokuwa wanaishi mle miaka mingi sana. Yaani unajua inayosema haya ni historia ya miaka mingi sana. Hii ni historia ya miaka mingi mno. Miaka mingi sana iliyopita, mingi sana. Sio historia jana. Kwa hiyo walikuwa wanaishi hawa watu katika hayo maeneo. Naona? Sasa ninaposema hivi utaanza kujifikiria kwamba hawa Banyamulenge waliwafukuza. Yaani waliwafukuza hawa wenzao ili wenyewe waingie mle wafuge? Hapana. Usiwe na wazo hilo kabisa hata kidogo. Naomba nikwambie hizi vurugu unazoziona siku hizi, vurugu za vita, ukabila, zimeanzishwa kutokana na siasa tu. Na tulivyokwisha kuona hata ule ujio wa mkoloni. Lakini kabla ya ujio wa mkoloni na habari za siasa hizi kuingia, nilikwisha kusema kwamba utakumbuka kwamba watu wote, makabila yote yalikuwa naishi kindugu kabisa. Kindugu. Yaani hapakuwepo ule ukabila kwamba sisi ni Wabembe, hatuwezi kushirikiana na Banyindu, hatuwezi. Au sisi ni Bafuliru, hatuwezi kushirikiana na Bavira. Hiyo haikuwepo. Haikuwepo kwa sababu ardhi yote ile ya Kongo, maeneo yote yale, na si Kongo peke yake, nishakwambia mataifa mengi ya Afrika. Kwa hiyo ardhi ilikuwa chini ya machifu. Machifu ndio waliokuwepo. Naona, lakini hatuna mipaka haikuwepo. Watu wanaishi vizuri kwa amani, wanashirikiana, wanakula, wanakunywa vizuri kabisa, cha kwamba hiki ni changu hicho. Kwa hiyo hao watu waliishi vizuri sana. Sasa basi, wakati Banyamulenge wanaingia kwenye milima ya Mlenge ile, maeneo ya Mlenge yale, naona waliweza kuwakuta watu hawa. Naona, na waliweza kuwapokea. Waliwapokea kabisa bila vita. Hakuna aliyefukuza mwenzake, hakuna aliyemshambulia mwenzake, hakuna aliyemkatalia mwenzake. Waliweza kuwapokea wakiongozwa na machifu, wakielekezwa na machifu waliokuwepo nyakati zile, kwa amani kabisa.
Yaani walikuwa naambiwa bwana, sasa ni mfano tu kwamba tumepata wageni bwana, sasa nyie msogee muishi pale, nyie msogee muishi pale, nyie msogee hivi na wenzetu hawa waje walime, waje wafuge, waje, unaona mambo namna hiyo. Dunia ilikuwa ni sawa, Kongo ilikuwa ni nzuri, mataifa mengi yalikuwa tunaishi vizuri, Afrika ilikuwa tunaishi kama ndugu, na chifu ndio walikuwa wanaelekeza watu kuishi. Kwa hiyo hawa Wabembe, Bafurilu, Bavila, Banyindu hawakuweza kuleta vita, hawakuweza kuwafukuza, waliwakaribisha vizuri, na ndio maana nasema nawapongeza. Ndio pointi yangu, nawapongeza mpaka leo, kwa sababu hadi leo hawa watu wanaishi vizuri. Okay, hata kama kuna tofauti kidogo, lakini tofauti hizo ni za siasa. Siasa ndio inaleta changamoto, siasa tu, kuruhusu silaha kuingia, siasa kubaguana, siasa kunyima watu ardhi, kunyima, naona, na mambo mbalimbali siasa. Lakini kabla ya siasa hizi hawa walikuwa wanaishi vizuri sana, waliishi vizuri sana, na mpaka leo wanaishi vizuri sana. Tofauti zilizopo ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi ninawapongeza. Na hawa Wabembe na wao pia walikuwa ni wafugaji na wakulima, naona walikuwa pia wafugaji na wakulima. Bafuriru pia walikuwa ni wafugaji pia na wakulima, naona. Haimaanishi kwamba waliokuwa wanafuga ni hawa tu, walikuja kufuga tu ni hawa tu wa Banyamulenge, hapana. Na hawa wengine walikuwa wanafuga pia na kulima na kuishi, naona. Bavira walikuwa pia ni wafugaji na naona, wafugaji na kulima, Banyindu na kadhalika. Naona. Kwa hiyo tofauti zimekuja, changamoto zimekuja, zimejitokeza baada ya siasa zilizoletwa na mkoloni. Siasa, naona, divide and rule, wakawatenga kwa ukabila, wakawatenga kwa lugha, wakawatenga kwa mila na desturi, wakawatenga kiuchumi, basi watu wakaona maadui. Naona leo ndio vita ambayo haina vichwa wala mkia. Lakini niwapongeze sana kwa mara nyingine kwamba ninyi ni watu wema kabisa, ambao waliwaruhusu wenzenu waweze pia na wenyewe kujipatia ardhi kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kufuga na kadhalika, na mpaka leo mnaenda kuishi vizuri. Tofauti zilizomo ndogo tu ambazo mimi naamini muda sio mwingi Mungu atakwenda kuzimaliza. Mungu atazimaliza. Lakini hali kadhalika hata Wabanyamulenge walipoingia katika maeneo haya ya Kongo hayo ya Mulenge, na wenyewe waliishi vizuri kabisa, bila vita, bila migogoro, wenye upendo, wanampenda Mungu, wanamtumia Mungu. Yaani wote waliishi vizuri, naona. Lakini siasa korona aliyoileta, basi ikawatenga watu. Leo hii baadhi yao wanaonekana kuwa ni maadui kwa maadui. Kwa hiyo nilipenda leo nikupe historia kadogo, kafupi kidogo, ili angalau kakusaidie. Tunakumbushana tu historia hiyo, naona, historia hiyo, ili kidogo tuweze kukumbushana, na tukishakumbuka tutazidi kupendana. Tukishakumbuka tutazidi kupendana, tukijua kwamba sote ni ndugu, tuishi kwa undugu. Ila basi tuombe Mungu atusaidie ili hizo roho mbaya ambazo zililetwa na mkoloni basi zidi kuisha polepole. Sote tuende kuishi ndugu, Wabembe, Bafurilu, Bavila, Banyindu, Wanyamulenge, naona wote waendelee kuishi kwa amani. Early Christmas, nikutakia mwaka mpya unaokuja 2026. Naamini Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania, na naamini Mungu anaenda kufanya jambo zuri sana. Undugu ule wa mwanzoni utarejea katika makabila haya, na pale ambapo kuna dosari Mungu ataenda kuziondoa. Na changamoto zilizopo kwa leo zitaisha. Na nihitimishe hivi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Rwanda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Burundi, Rais wa Kongo, marais hawa pia na nyie Mungu awasaidie muendelee kuyaona haya. Bila shaka mnayaona, na muendelee na harakati za kuwaunganisha watu wa Mungu. Najua harakati zenu mnaendelea nazo, na mnaendelea kupambana, mnaendelea kushirikiana, mnaendelea kutafuta njia za utulivu katika mataifa yenu. Kongo ni taifa la Bwana, Burundi ni taifa la Bwana, Rwanda ni taifa la Bwana, na Wanyarwanda ni watu wa Mungu.
Warundi ni watu wa Mungu, Wakongomani ni watu wa Mungu kwa makabila yao yote. Ila mbaya niseme ni shetani kwa kumtumia mkoloni na siasa za wakoloni. Mungu atusaidie. Kwa leo niishie pale. Baraka za Bwana zi pamoja na wewe unapoendea mwaka mpya. Mwaka wa mafanikio, mwaka wa amani, mwaka wa furaha, mwaka wa ushindi. Asante wewe ambaye unanifuatilia na kuendelea kunisapoti. Kwa sababu umeona kwamba hii huduma ni nzuri na ni wito. Maombi yangu ni kwamba Mungu aweze kuleta amani katika mataifa yetu, azidishe amani katika mataifa yetu, atuondolee hizi roho ambazo kwa kweli hazikuwa roho za Mwafrika, ni roho ambazo basi zilitoka kwa shetani. Lakini Mungu atatusaidia. Asante sana.